Thank you. Thank you. Amina. Wow. 1, 2. Praise God once more. Amen. My name is Mariana Nyambura and nimeokoka na nampenda Yesu. Kwa niaba ya Junior Team nimekuja kuwawisha all moms a happy Mother's Day, and you have to know we love you. Now hear this. Hallelujah. Bwana sifiwe wazee. Amen. Ni nani? Ni JC na sisi amechukua juu. Remix. Let's go. JC anabamba, JC anachukua juu. Lazima tuimbie kwa umati wa watu. Sisi tuogopie vijana tumeamua. Tuimbie kwa umati
shindwe shetani kode. Wow. Oh, nice. Karibuni. Thank you. Next. Everybody, bila jasho, twende. Jiwe na nguzo kila siku, jana leo na kesho, mwaminifu mfalme kaniokoa mimi mwenye dhambi, msaada wangu ni wewe, mwenye nguvu. Say wewe jiwe na nguzo kila siku, jana leo na kesho, mwaminifu mfalme kaniokoa mimi mwenye dhambi, msaada wangu ni wewe, mwenye nguvu. Ebeneza, umenitoa mbali. Ebeneza, bado watembea nami. Ebeneza, umenitoa mbali. Milele Bwana, nitakuamini. Hey, twende. Wewe jiwe na nguzo kila siku, jana leo na kesho, mwaminifu mfalme kaniokoa mimi mwenye dhambi, msaada wangu ni wewe, mwenye nguvu. Nitakuamini. Ebeneza, umenitoa mbali. Ebeneza, bado watembea nami. Ebeneza, umenitoa mbali. Milele Bwana, nitakuamini. Utukufu wastahili, sifa zote umetenda mema Baba, asante. Ebeneza, umenitoa mbali.
itakuwa. Cheza kidogo. Cheza. Acha nione ukimchezea Bwana. Twende. Chini. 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 Wapi shangwe vigelegele kwa Yesu. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Jehova ndiye mfalme. Jehova ni namba moja. Jehova ndiye mfalme. Jehova ni namba moja. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Nimetafuta milima mabonde na sikupata mwingine. Jehova ndiye mfalme. Jehova ni namba moja. Jehova ndiye mfalme. Jehova ni namba moja. Jehova ndiye mfalme. Jehova ni namba moja. Jehova Ndiye mfalme. Haya, Ryan, cheze, cheze. Free, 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 niko free, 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 niko free, free. huru, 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 niko huru, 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 niko huru, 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 huru. Kasebinda na yo, yo, hey, one more time, kasebinda na yo, Yo. twende, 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 ha. Hey! Chezea Bwana. Nikole. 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 Bepa. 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 Teka. Teka. Cheza. Cheza. Cheza, Cheza. Cheza. cheza, Cheza. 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 Ah. 1, 2, 3, kamata. Jesus. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Hallelujah. God bless you. God bless you. God bless you. Asante, asante, asante. Bwana awabariki sana. Next. Karibu. Hey, energy iko juu, si ndio? Shangwe band. Tende kazi. You are worthy of my praise. F sharp, F sharp. Hey. Hai. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Songa kidogo tu, kidogo tu. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, Worthy of my
worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Yeah, you are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory. One more time, one more time. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Worthy of my praise, Worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. all is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. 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 Utabakia Haya, haya, cheza kidogo sasa. Wewe, haya. Bado. Weka inati kidogo, ongeza inati kidogo. Haya. Haya, shangwe band. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. You are worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the glory, honor, adoration. Hey, you are worthy of our praise, worthy of our worship, Lord. We give you all the glory, honor, adoration. Worthy of my praise, worthy of my worship, Lord. I give you all the Haya, shangwe band. honor, adoration. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, utabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Hey, when all is said and done, atabakia kuwa Mungu. All is said and done, utabakia kuwa Mungu. When all is said and done, atabakia kuwa Mungu. All is said and done, Twende sasa. utabakia kuwa Mungu. Hey, utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Hey, utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Hey, utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Hey, utabakia kuwa Baba. Utabakia kuwa Mungu. Hey, utabakia kuwa Mungu. Utabakia kuwa Mungu. Utabakia, shangwe band. Utabakia kuwa Mungu. Big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty Big, God. you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty. Hey, big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty God. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty God. Haya, tutayarisha sasa, tucheze sasa. You are the mighty, mighty God. You are the mighty, mighty God. Hey, you are the mighty, mighty God. Hey, you are the mighty, mighty God. Hey, you are the mighty, mighty God.
song you are the strongest, you are the mighty, mighty God. Big, you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty Big, God. you are the biggest. Strong, you are the strongest. Great, you are the greatest. You are the mighty, mighty. Oh, you are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty Oh, you are the God. mighty, Tell us, mighty you God. are the mighty, mighty Hey, you God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty God. The mighty, mighty Transform our yes. Turn it, turn it. Ay, amusho, amusho. Ay, back up, back up. You are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty You are the mighty, mighty You God. are the mighty, mighty. You are the mighty, mighty God. Wow. Thank you, Jesus. Wow. Thank you. Tunashukuru Mungu. Pokea sifa na utukufu kwa jina la Yesu. Kwaya karibuni ndio tuweze kujipanga hapo mbele. The best dancers mbele hapo, na itakuwa mzuri, na itakuwa baraka katika jina la Yesu. Johoni. Haya. Songe pande ile kidogo, the other side. Tusonge. Yes. Haya. Tukuje kona ile kwa wazee hapo. Tusonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Tumekishua hapo mbele kuna nafasi, na Bwana atatubariki sana kwa jina la Yesu. Your choir please, tusonge mbele. Thank you, tujipange hapo na itakuwa mzuri. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tungependa kukaribisha our guest wa siku ya leo aweze kukuja hapa mbele, na itakuwa baraka sana. Wapi kelele na shangwe kwa Yesu. Amen. Shangilia Yesu. Shangilia jina la Yesu asubuhi ya leo. Amen. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Hallelujah. Amen. Kwa majina naitwa Lady B ama Banis. Nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wangapi wanafurahia siku ya leo? Wako hai kwa sababu ya huyu Yesu. Tuko uzima kwa sababu ya Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Nataka kushukuru Bishop. Nataka kumshukuru sana Bishop kwa kunialika asubuhi ya leo, na watu wote ambao protocol observed, ndugu yangu Mihona na kanisa nzima ya Yesu Kristo. Nataka upindukie mama hapo kando yako, mwambie Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Mwambie umependeza. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Hallelujah. Tunataka kumuinua jina la Yesu asubuhi ya leo. Jina la Yesu limeinuliwa. Amina. DJ, twende kazi. Hallelujah. Thank you. Thank you, Jesus. Makofi ya juu. DJ Glorious. Roho Mtakatifu, Roho msaidizi wangu, Roho asante kwa uwepo
Rusha mikono pole pole namna hii. Roho Mtakatifu. Msaidizi wangu. Oh my God. Now, hear this. Hear this. Asante kwa uwepo wako. Inua mikono, tukuza Bwana. Jua unatenda makuu. Roho Mtakatifu, msaidizi wangu. Najua unatenda makuu. Roho Mtakatifu, msaidizi wangu. Najua unatenda makuu. Makuu, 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 unatenda makuu. Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Msaidizi wangu, najua unatenda makuu. Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, najua unatenda makuu. Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, najua unatenda makuu. Roho Mtakatifu, msaidizi wangu, najua unatenda makuu. Uko tayari kumbukia Yesu? Baba yetu uliye mbinguni, pole pole tu, jina lako litukuzwe. Pole pole. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Twende, unayenipenda kanifilia. Hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Uliyeniokoa, nilikuwa mpotevu. Hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Makofi tone. Umejawa na rehema, na neema. Hakuna kama wewe, Mwokozi wangu. Uketie kitini cha enzi, viumbe wanne wazunguka usiku na mchana, wasema mtakatifu, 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 Mwana-Kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Asante Mwokozi kwa damu yako.
Mwokozi wangu, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, Mwokozi wangu, hakuna. Twende chini chini chini. Inazungumza mema, inazungumza mema. Pale Kalvari alisema yamekwisha. Pale Kalvari Yesu alisema yote yamekwisha. Ni nani atakayeanza kazi yeye mwenyewe alimaliza? Ni nani atakayemaliza kazi yeye mwenyewe aliyeanza? Damu ya Mwokozi ilinitoa kwenye minyororo ya dhambi. Damu ya Mwokozi weka. Damu ya Yesu inazungumza mema. Damu ya mwana-kondoo inazungumza mema. Inazungumza mema. Haleluya. Inazungumza mema. Weka mkono moja. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Sema Yesu. Wakati mwangamizi alipita hakuruhusiwa, kwa sababu ya damu alipita juu. Ila waliokosa alama ya damu waliangamizwa. Leo kuna damu iondoaye dhambi zote. Leo kuna damu zaidi ya waliopaka. Leo kuna damu iondoaye. Weka mikono kama unaniona tena. Damu ya Yesu inazungumza mema. Kanisa, damu ya mwana-kondoo inazungumza mema. Inazungumza mema. Kama unaniona, piga makofi kidogo tena. Damu ya Yesu inaponya magonjwa yote. Saratani hata ukimwi inaponya magonjwa yote. Waliofungwa na adui, damu ya Yesu inawakomboa. Waliokosa amani, damu ya Yesu inaleta amani. Peperusha namna hii pole pole. Damu ya Yesu inazungumza mema. Haleluya. DJ. Haleluya. Haleluya. Damu ya Yesu inazungumza mema. Sijui kama nina wimbo gani ingine hapo. Matunda. Haleluya. Ambia mwenzako utazaa matunda kwa majira yake. Twende pole pole. Sio kwangu mimi, sio kwangu, sio kwangu, sio kwangu. Utukufu wote ukurudie wewe. Bwana, nataka nikae
kando kando ya maji, kisima kisichonyauka. Bwana niwe kwako, nikiimba Yesu tukufu kurudie wewe, nikisali Bwana maombi yangu yasikie. Majira yakija Yesu nizae matunda, sikia ombi langu leo, naomba nizae matunda kwa majira yake, usinyauke, nizae matunda kwa majira yake, usinyauke. Ulisema nikikaa ndani yako na neno lako ndani yangu, chochote nitakacho kwako Baba utanipa. Ishara ya mimi mfuasi wako, uzao wa matunda yangu, mzabibu wa kweli, nami ni matawi. Nikiwa ndani yako nawe ndani yangu, nitazaa matunda, nihubiri Injili, Bwana nikuimbie. Jesus sweetness, tuende pamoja, tuende. Nizae matunda kwa majira yako ya wewe. Nizae matunda kwa majira yake, usinyauke. Sikia, mti usiozaa matunda ukatwa na kutupwa motoni. Hey Yesu, ninyunyizie maji nisinyauke, nizae matunda. Oh Yesu, unijaze nguvu, lazima nizae matunda. Nabotaba mama nayo ya mulimo musantu Yesu nangaye. Mzabibu wa kweli umenichagua, nizae matunda. Oh yeah, nisipozaa matunda imani yangu ni bure, ni bure. Nitendalo lifanikiwe, nitendalo lifanikiwe. Jibariki, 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 jibariki. Bariki jirani yako, bariki, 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 bariki ya jirani yako. Mwambie utendalo lifanikiwe. Jibariki, jibariki, nitendalo lifanikiwe. Jibariki katika jina la Yesu. Bariki jirani, nitendalo lifanikiwe. Matunda Baba, Jesus wina. Inua mkono wako juu namna hii, inua kabisa, pamba Yesu kabisa. Kama mkono yako inaweza inuka asubuhi ya leo, unaweza inua na ushangilia huyu Yesu. Jesus wina. Shangilia Yesu. Hallelujah. God bless you. Asante, asante, asante. Patia Yesu makofi mazuri. Mungu akubariki sana wakesi, in Jesus name, na Bwana akutende mema. This is DJ Glorious. The DJ other DJs want to be.
wanna know, no. Anyone no no, anyone no no, anyone no no, anyone no na when you na money, anyone no no, anyone no na when you na money, anyone no no, anyone no no, anyone no no, anyone no no, This is DJ Glorious. Ati yoni roda mano bongola, ati yoni roda mano bongola, ati yoni roda mano bongola, ati yoni roda mano bongola. Oh my God! Now hear this. Hear this. Hold your butts up. Oh my God! Now hear this. Hear this. This is DJ Glorious. Aha!
Kamoja, wacha tuulize. Aya, sawa, baba amekubali. Kamoja DJ, moto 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 moto. Ah, sawa, twende. DJ Glorious. Aha. Twende, twende. Aha. This is DJ Glorious. Wajane na dhambi ya kuokoe. Wajane na dhambi ya kuokoe. Nilega. Baba na mama Bwana Yesu awaita. Waokoe mwachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka. Waokoe mwachane na shetani. Nilega. This is DJ Glorious. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Makofi mazuri. Wow, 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 wow. Mungu awabariki, Mungu awatende mazuri katika jina la Yesu. Hazo sifa na utukufu zote zirudie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mzuri wa kupokea neno kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo naomba tujiandae, tuache movement, tutulie ndio tuweze kupata nafasi mzuri, na Bwana atatubariki sana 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 katika jina la Yesu. Tafadhali wanakwaya, naomba
muweze kutulia, mchukue viketi zenu na Bwana atatubariki kila mmoja. Naomba tusimame na miguu yetu tuweze kuombewa, alafu Bwana atatutenda mazuri. Karibu sana. Tuamini na tuombe. Mtakatifu wa takatifu, tumekuja mbele zako asubuhi ya leo, tunainua jina lako, tunakutukuza, tunakuabudu. My Father, unastahili heshima na mamlaka ni zako Ebeneza. Hakuna kama wewe, ufananishwi. Uko na nguvu, uko na uwezo, Muumba wa mbingu na ardhi. Jehova, asubuhi ya leo tunasema ni asante my Father kwa baraka ya siku ya leo. Asante. Tunasema ni asante Ebeneza kwa kutuweka pamoja kwa nyumba yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunasema ni asante my Father kwa sababu umetutoa mbali na karibu, wote umetuleta mahali hapa salama. Tunasema ni asante Ebeneza. Jehova, umefika ni wakati wa kusikiza neno lako. Jehova, your word says that where 2 or 3 are gathered in your name you are present. We welcome your presence God, we welcome you. Tunakaribisha Roho wako Mtakatifu my Father awe na sisi tukianza hadi tukimaliza. Jehova, wacha akaongoze mnenaji wa neno. Tunamkabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako. My God, may you lead him, may you take lead and take charge, King of all glory. My Father, may you help him to deliver your word just according to your will, my Father. Jehovah, wacha uka prepare our hearts as well, that we may be able to receive your word, that it may be of great impact in our lives, God Almighty. Jehovah, wacha neno lako likatubariki, likatufunze, likatuimarishe, my Father. Jehovah, wacha tusitoke mahali hapa vile tumeingia. Wacha tukatoke na upako mpya, tukatoke na baraka mpya. Na kwa yote sifa zote na shukrani zitakuwa za kukurudia. Nimeomba na nimeamini, amen. Amen. Mpatia makofi mazuri. Ametuombea vizuri. Mungu ambariki na mtende wema. Patia Yesu makofi mazuri. Tunapokaribisha our brother, karibu sana, Bwana akubariki. Thank you. Asante. Niongezee sauti tafadhali. Thank you so much. Tupatie Bwana Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Tupatie kiongozi wa ibada pia makofi mazuri kwa sababu ya upendo wa Mungu ambaye ametujalia mpaka mahali hapa. Sema amen. Ambia jirani yako you are in the right place. Huyo haumpendi, ongezea sauti, ongezea ka volume, mwambie you are in the right place at the right time, serving the right God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwa neno la Mwenyezi Mungu asubuhi njema. The book of Deuteronomy, Kumbukumbu, Deuteronomy chapter number 18, verse number 9. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mlango sura 18, kuanzia verse number 9. Verse number 9. The book of Deuteronomy, Genesis, Exodus, the 5th book. Deuteronomy. The Bible says, neno la Mungu linasema hivi: mtakapofika katika ile nchi ambayo Mwenyezi Mungu, Mungu wenu atawapa, msifuate desturi za kuchukiza za mataifa hayo. Pasiwe mtu yeyote miongoni mwenu atakaye mtambikia mtoto wake wa kiume au wa kike kwa moto, wala mtu apigaye ramli, wala mwaguzi, wala mpiga bao, wala mchawi, wala mlozi, wala mwenye kutaka kauli kwa mizimu na pepo au kutoka kwa wafu. Maana yeyote atendaye mambo haya ni chukizo kwa Mwenyezi Mungu. Na kwa ajili ya mambo haya ya kuchukiza, Mwenyezi Mungu, Mungu wenu anawafukuza watu wa namna hiyo mbele yenu. Muwe wakamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu wenu. Sema amen. Ambia jirani yako, be faithful to God. Ambia mwingine yako upande wako kulia na kushoto, be faithful to God. Bwana Yesu asifiwe.
Ningependa kututia nguvu na kututia moyo asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuanzia mahali hapa wakati ambapo muumba wetu Mwenyezi Mungu alianzia kazi ya uumbaji in the book of Genesis. Alitufundisha jambo moja katika maisha haya, ndiposa nikuje kwa Biblia mahali tumesoma. Hapa ni wakati ambapo Waisraeli walikuwa nakumbushwa na Mose. Wako karibu kuingia katika nchi ya ahadi. Kama vile tuko karibu hata sisi tulio hapa Jesus Winner Ministry na wanaotupenda, wanaotutazama. We are just about kuingia katika nchi mpya Mungu ametuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko karibu kuingia katika neema mpya ambayo Mungu ametuandalia. Tuko karibu kuingia katika mlango haujawahi fungua katika maisha yetu. We are just about to enter. Na ndiposa Mose anawaongelesha. Because the book of Deuteronomy means repetition. Kumbukumbu ni kukumbushwa. Wanakumbushwa. It is called kumbukumbu la sheria. Wanakumbushwa sheria. Ambia jirani yako wanakumbushwa sheria. Wanakumbushwa sheria. Mose anawakumbusha, maana anawaongelesha kwa sababu kile kizazi kilicho mbele ya Mose sio wale ambao walikuwa wametoka Misri, kunao wachache. But there is a new generation ambayo Mose ameaminiwa na Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna kizazi kipi ambacho kimezaliwa. Kuna kizazi ambacho hawakutoka na wao Misri. Kuna watu ambao hawakujua kile Mungu aliongea na Mose alipomuita. Kuna watu ambao hawakujua na hawakuelewa mahali hii neema ilianzia. Yes. Kwa hivyo Mose anawafundisha tena, anawakumbusha sheria. Bwana Yesu asifiwe. Amen. He is reminding them about the law. Na nimekuja pia kukukumbusha asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda. Amen. Kuna mahali tumetoka mbali, lakini kule tunaenda ndio mbali sana. Amen. Kama unaamini sema I receive it. I receive it. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mose anawakumbusha sheria kwa sababu mwanadamu ni wa kukumbushwa. Na ndiposa Mungu hakukupatia sikio moja, alikupatia masikio mawili. Ukikosa kusikia upande wa kulia, wa kushoto utasikiliza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anawakumbusha sheria akiwaongelesha, maana wako katika jangwa. Na jangwa, my brother, my sister, ni mahali ambapo Mungu huwa anakutayarisha. Jangwani ni mahali Mungu anaandaa moyo wako, imani yako na tabia zako. Ndio. Watu wengi huwa hawapendi kuingia katika jangwa. Lakini jangwa ni mahali Mungu anataka kufanya ukomae, kukudhibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndiposa Mungu, nilikuwa hapo katika kitabu cha Genesis chapter 1, alipoumba kila kitu from the first day to the last day. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambia jirani yako nisikilize. Nisikilize. Alipoumba kila kitu kuanzia siku ya kwanza hadi siku ya 6, Mungu alikuwa na sababu asiumbe mwanadamu siku ya kwanza. Mungu aliumba mwanadamu siku ya 6 wakati ametayarisha kila kitu. Utajiri wa milima na mabonde, yes, wa dhahabu na fedha, wa wanyama wa porini, wanyama wa bahari, utajiri wa miti, utajiri wa hewa. Mwanadamu alipata kila kitu kimeandaliwa, lakini Mwenyezi Mungu alitaka tuelewe ya kwamba kabla baraka ifunuliwe, life is a process. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambia jirani yako life is a process. Life is a process. Na ndiposa wakati huyu mwanadamu ambaye alizaliwa na Mungu, huyu mwanadamu aliyeumbwa hakukuwa mtoto, kwa sababu mtoto hawezi aminiwa baraka kubwa. Nisikilize ya kwamba Adam hakukuwa mtoto. Mungu hakuumba mtoto wa siku moja amlee. Hakuumba mtoto wa mwaka moja amlee. Yule mtu aliumbwa na Mungu was a man who was grown up and mature, kwa sababu zile baraka zimetayarishwa ni ya watu wamekomaa. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baraka zimeandaliwa ni za mtu ambaye amekomaa. Ndio. Ni mtu ambaye ametayarishwa, ametengenezwa. He was not a child but a grown up man. Mtu ambaye ataweza kukabidhiwa, aweze kustahimili, aweze kuelewa. Na ndiposa hata wakati wanyama wanaletwa mbele yake, anajua na amepatiwa ufahamu, anaelewa huyu ni simba, huyu ni njiwa, huyu ni nguruwe. Amepatiwa ufahamu maana amekomaa kimawazo, amekomaa imani. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Amen. This man ambaye aliaminiwa
alikuwa ni mtu ambaye ametengenezwa na ametayarishwa. Na ndiposa Mwenyezi Mungu huwa anatembea na watu ambao ametengeneza. Mungu hutembea na watu ambao ametayarisha. Mungu hutembea na watu ambao amewapitishia katika jambo fulani. Amekutayarisha na amekutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hata vile ulivyo, vile unavaa, vile umenenepa, ama katika hali ya maisha yako ni kutengenezwa, umetengenezwa na Mungu. Haukukuwa vile ulivyo siku ya leo. Haukukuwa hivyo mwaka moja, miaka mitano imepita. Kuna kazi Mwenyezi Mungu amekufanyia. Na ndiposa Mwenyezi Mungu apenda kutengeneza mwanadamu, kwa sababu Mungu hutembea na watu ametengeneza, watu ambao amewafanya kuwa waaminifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu hupenda kutembea na watu ametengeneza. Hata Yesu Kristo baada ya kubatizwa pale majini na katika maji na Yohane Mbatizaji, kabla aaminiwe kipawa, kabla aaminiwe huduma, kabla unabii ufanye kazi, anaongozwa kwa jangwa. Kabla aaminiwe uponyaji, kabla aponye mtu yeyote, anaongozwa katika jangwa. Waisraeli wameondolewa Misri, lakini Mungu anaweza chagua wapitie njia fupi. But God does not like shortcuts. Mungu hupenda kukupitisha kwa njia itakayo kukamilisha. Hallelujah. God does not like shortcuts. Anapenda kukupitisha kwa ile njia ambayo hata kama itakuwa na uchungu, lakini bora ukamilike. Amen. Hata kama utalia, lakini bora ukamilike. Hata kama utagwaruzwa, lakini bora ukamilike. Hata kama utawachiliwa na marafiki na familia, lakini bora ukamilike. Ambia jirani yako, kuna mahali Mungu ananipeleka. Kuna mahali Mungu ananipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. There is a place that God is about to manifest in your life. There is somewhere that God is taking you. Na mahali Mungu anakupeleka, hataki kukupeleka mahali baba yako amefika. Kama atakupeleka hapo, hakutakuwa na ushuhuda ya kutosha. God wants you to take you to a place that is greater than your father. Mahali ambapo baba yako hakufika. Mahali ambapo mama yako hakuingia. Mahali ambapo watu wenyu hawakuingia. Lakini lazima utengenezwe ndio posa ukue mwaminifu, because God only walks with faithful people. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu hutembea na watu waaminifu, na waaminifu ni watu ambao wametayarishwa. Mungu hutembea na watu wametolewa Misri. Mungu ako na njia, wanaweza tembea wafike nchi ya Kanani kwa siku chache. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Wanaweza fika Kanani kwa siku chache, lakini Mungu anachagua kuwapitisha katika jangwa. Hallelujah. Amen. Najua kuna watu ambao mahali hapa ungetamani sana na ungetaka ya kwamba pengine ukue unaishi mahali maisha ya juu kitambo sana. Kuna mtu wako hapa ambaye alikuwa natamani sana, pengine ukue na ndoa, ukue ng'ambo, ukue milionea, ukue vile ulivyo na kipawa kikubwa. Lakini mambo makubwa ni ya wale wametengenezwa na wamekamilika na wamekuwa waaminifu. Amen. Lazima Mungu akutengeneze, my sister, my brother. Lazima Mungu akupitishe kwa jangwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima Mungu akupitishie katikati pa utupu, mahali pa ukiwa, mahali hakuna mtu wa kukushika mkono, mahali ambapo hata saa zingine kubadilisha mavazi, kuvaa nguo 2-3 ni shida, lakini bado Mungu anatembea na wewe. Mahali hata saa zingine kupata maji ni shida, lakini the hand of God is still over your life. Mahali ambapo majirani na marafiki wanaweza kosa kukuelewa, but God is doing something inside of you. Mahali ambapo hata bibi yako anaweza kosa kuelewa, yule ambaye alikuoa na uliolewa anaweza kosa kuelewa imani ambayo unatembelea juu yake. But there is somewhere God is taking you. Kuna mahali ambapo Mungu anakupeleka, mahali ambapo hapaonekani, kwa saa hizi haionekani, kwa saa hizi haiwezi fahamika, but God is taking you somewhere. Ambia jirani yako, God is taking me somewhere. God is taking me somewhere. God is taking you somewhere.
God is taking you somewhere. Lazima utatengenezwa na ukubali kutengenezeka. Lazima katika jangwa ukubali kukemewa na ustahimili kukemewa. Lazima ukanye uambie wachana na huyo na ukubali kumwachilia. Lazima Mungu akwambie usiende hiyo sherehe na useme nimetosheleka. Lazima Mungu akwambie wachana na huyo urafiki na uachane na yeye. Because there is somewhere that God is taking you. Na mahali Mungu anakupeleka sio mahali baba yako alipelekwa. Mahali Mungu anataka kukupeleka jirani yako hajafika hapo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa Mungu akachagua asiwapeleke kwa ile njia fupi, awapeleke kwa ile njia ndefu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mtu ambaye ako mahali hapa. Hallelujah. Haujafika katika nchi ambayo Mungu alikuahidi. You are not there. Uko katika safari ukielekea. But I have come to encourage you ya kwamba he who began a good work, he will bring it to perfection. Yule ambaye alianzia kazi njema ndani yako, atakushikilia mpaka ukamilike. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu anapata kijana anaitwa Samueli. In the book of 1 Samuel chapter number 3. Yes. Anapata Samueli. Mungu anaangalia katika Israeli yote. Anaona wakati Eli amemkosea, watoto wake wamemkosea, Mwenyezi Mungu akajitafutia mtu ambaye aliitwa Samueli. Lakini nataka uelewe ya kwamba Samueli anapotafutwa na Mungu, ushuhuda wa Mungu kwa Samueli hauachani na ile ya Daudi. Maana Mungu anasema nimejitafutia mtu ambaye ni mwaminifu, mtu ambaye atanifanyia kazi yangu kwa uaminifu, mtu ambaye ataweza kusimama na watu wangu hadi mwisho. But he was only a child. Hallelujah. Alikuwa mtoto wakati Mungu anashuhudia. Na ufalme hauwezi kabidhiwa watoto. Hata kama Mungu ameongea hivyo kuhusu Samueli, Samueli bado ilibidi angoje. Kuna watu wako hapa wanangojea, lakini kile Mungu alisema lazima itatimia. Samueli aliambiwa utakuwa mwaminifu. Aliambiwa utaongoza wana wa Israeli. Lakini kwa sababu ni mtoto hawezi ingia katika hiyo baraka. Lazima anyenyekee na alelewe chini ya baba. Lazima akuwe na mtu ambaye atamtengeneza. Lazima akuwe na mtu ambaye atamuagiza enda na ufanye. Alikuwa mtoto Mungu akimuongelesha. Lakini ufalme unahitaji watu ambao wamekamilika. Watu ambao wamekubali kutayarishwa. Akakubali kunyenyekea ndiposa Mungu amtumie. Bwana Yesu asifiwe. Akatengenezwa, and that is why the Bible says and Samuel grew up in the favor, in wisdom of God. Alilelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kutayarishwa na kulelewa ili wakati baraka itafika itajishikilia na itadhibitika. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Akakubali kunyenyekea Samueli. Hallelujah. Amen. Akanyenyekea chini ya kiongozi wake ili ufalme aweze kukabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Waisraeli wakaongozwa na mtumishi wa Mungu. Na ndiposa my brother napenda kuchambua neno nikikwambia hata Yosefu anaonyeshwa maneno makubwa na Mungu. Kuna wakati utafika my brother, kuna wakati Mungu amekutabiria akakwambia one day one time wafalme watakuona na watasimama. Kuna mtu hapa alitabiriwa na akaambiwa one day utaingia ndege. Kuna mtu aliambiwa hapa one day utaolewa na mzungu. Kuna mtu aliambiwa one day utakuwa milionea. One day utakuwa kile utakuwa. Yosefu alikuwa hapo mahali ambapo alionyeshwa maono. Akaonyeshwa baba yake, mama yake, ndugu zake watakuja kumuinamia. Lakini kabla hiyo itimie lazima angeshikwa, aonewe wivu na ndugu zake. Hoja sio kuonewa wivu, shida sio kuonewa wivu, ni Yosefu anahitaji kutengenezwa. Hoja sio kuonewa wivu, hoja sio kuendewa kwa kazi. My brother, my sister, wewe ndiye Mungu anataka kukutengeneza. Ukiona unaonewa wivu, wachana na wivu, ni Mungu anakutengeneza. Ukiona watu wanakupiga kwa kazi, shida sio vita. You are the one God is preparing. Ukiona unainukiwa na watu wote kwa familia, usijali na kuinukiwa. There is a level that God is taking you. Kuna kiwango Mwenyezi Mungu anakupeleka. Haikukuwa shida kuonewa wivu na ndugu zake. Hata kwa shimo Yosefu aliingizwa. Hata kama nitaonewa wivu, hata kama watakuingiza
kuingiza kwa shimo, kubali kuingia kwa shimo, Jehova atakutoa. Hata wakuonee wivu, wacha wakuonee, Jehova atakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo lazima tuyapitie. Hata Shadrach, Meshach na Abednego kabla wapate promotion pale mbele yao, lazima they had to go through the fire. There are certain things that you must go through in order for the blessing of God to manifest. Lazima ukubali kuyapitia. Lazima. Baada ya Shadrach, Meshach na Abednego kupitishwa kwa moto, ukisoma Biblia Danieli sura ya 3 hapo 20, walipata promotion. Lakini kuna promotions lazima upitie kwa moto. You must go through the fire. Hakuna kupitia kando. You must go through the fire. Waliingizwa kwa moto, walibatizwa kwa moto, walipitia mambo mazito na uchungu sana. Lakini Mwenyezi Mungu walipochomoka, jambo la kwanza walipata was a supernatural promotion. Waliinuliwa kiwango hawakuwa wanaweza kufikiria. My brother, my sister, baada ya kutengenezwa my brother, ile level Mungu atakuinua. The level that God will take you, haitakuwa kwa sababu ya bidii yako, haitakuwa kwa sababu ya masomo yako, haitakuwa kwa sababu ya bidii yako, but the hand of God itakuketisha kwa kiti cha heshima, kwa sababu ulitengenezwa na ukakubali kutengenezeka. Amen. Rudia hapo. Kwa sababu ulitengenezwa na ukakubali kutengenezeka, ukakubali vile itakuwa. Because I know mahali ninaenda, because najua kule Mungu ananipeleka. Najua Mungu hawezi kosea njia. Mungu hawezi kosea kuniondoa mahali aliitoa, anilete Roysambu, anilete katika hii neema. Mungu hawezi kosea njia. Ukiona umeletwa mahali hapa, that is why nimekuambia you are serving the right call. Uko mahali panafaa. Ukiona umeletwa katika hii neema, hii neema ndio itakuinua. Hii neema ndio itakushubisha. Hii neema ndio itakutetea. Hii neema ndio itakupigania. Bali kunyenyekea kwa hii neema. Hallelujah. Thank you. Kubali kunyenyekea. My brother, ukiona baba anakuja anakukanya, na uone rafiki yako hajakodolewa macho, hajaongeleshwa na sauti kali, ukiongeleshwa kwa ukali, baraka yako itakuwa kubwa. Ukiona unakemewa zaidi, Mungu anakupenda. Because God loves those whom he disciplines. Anapenda wale ambao wanarekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona rafiki yako hajakemewa, wewe unakemewa kila wakati, God is very close to you. Ako karibu sana na wewe. He is not far away. Ako karibu na wewe. Kubali kutengenezwa my brother Laban. Kubali Mungu akutengeneze. Kubali kutengenezeka my brother. Kubali kutengenezeka. Mahali Mungu anakukanya, kubali kukanyika. Mahali Mungu anakuambia wacha, kubali kuachilia. Mahali Mungu anakuambia enda, kubali kuendelea my brother. Bwana Yesu asifiwe. Because life is a process, na waliokamilika ndio wanakuwa waaminifu. Waisraeli walikuwa wengi, lakini Mungu alichagua viongozi wachache. Na waliochaguliwa kama Daudi na Samueli, waliochaguliwa kama Mose, they were faithful people. Watu ambao wametengenezwa, wamekamilika na wamekuwa waaminifu. Numbers chapter 12 verse number 3. Numbers 12 inasema hivi. The reason why Moses, sikiza hapa, Moses was the most humble man on earth. Numbers 12 verse 3. That is the reason Mungu alimpenda. He was the most humble man. Sio Roysambu, sio county ya Nairobi, sio nchi ya Kenya. He was the most humble man in all the world. Amen. The most humble. Amen. Yule mwanaume ambaye amenyenyekea katikati ya wanaume, wa mama, vijana na watoto. He was the most humble. Hallelujah. The most humble my brother. Yule mnyenyekevu kabisa. That is why aliona Mungu hata kama hakuona uso yake. This man alikuwa ametengenezwa na Mungu. You know, Mose alikuwa ametayarishwa, amefundishwa, ametengenezwa na Mungu, kiasi cha kwamba Mungu alitembea na Mose kwa njia hajatembea na mtu mwingine my brother. Alimkaribia akamuonyesha utukufu wake. Moses is the only man ambaye ninajua, the only man, isipokuwa wakati wa Kristo in the Old Testament,
The only man who saw the glory of God. Yani my brother, can you imagine Mungu apite mbele yako vile unajua pasi amevaa, unaona niko na shati ya white, suti ya brown, siupigie Bwana Yesu makofi, shati ya white, suti ya brown, kiatu ya black. I am in the right place at the right time, serving the right God. Hallelujah. Thank you. Huyo brother aliona, huyo mzee aliona Mungu akipita. Ndio. Imagine Mungu akimwambia, that is Exodus chapter number 33. Kwa wale wanaandika katika kitabu Exodus chapter number 33, Mungu akamwambia, kwa sababu umekubalika mbele zangu, I will show you my glory. I will show you my glory. Nitapita mbele yako. Lakini kwa sababu siwezi kuonyesha uso wako, maana anayeona sura yangu atakufa. Nitakupanda juu ya mwamba, na nitakupanda juu ya mwamba, na nitakapokupanda nitapita mbele yako. Imagine God physically anaona Mungu, na nitakapokaribia nitaficha, nitaelekeza mkono wangu kwa uso wako, nitaficha uso wangu, uso wako usione uso wangu, lakini nitakapopita utaona mgongo yangu. He was the most humble man. Akaonyeshwa utukufu wa Bwana. He saw the glory of the Lord. Akaona utukufu wa Bwana. Kwa sababu alitengenezwa, akakubali kutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kutengenezeka my brother. My brother Thiongo, kubali kutengenezeka Maina. Kubali kunyenyekea katika hii neema. Kubali my brother, because God wants you to be faithful. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza hapa. The secret that sustains the blessing. The secret that sustains the blessing is obedience. Obedience. Utiifu ndio hudhibitisha, ndio hudhibitisha baraka. Obedience is what sustains the blessing. Unaweza tolea Mungu na utabarikiwa, because whoever plants will reap. Yule anapanda lazima atavuna. Ukipanda kwa Mungu lazima utavuna. Hiyo haina kuchagua. Hiyo haina jina, haina taifa. Hiyo haina Wakristo, haina Waislamu. Yeyote hujitolea kwa Mungu, that is a principle that God gave. But in order, ukitaka baraka idumu kwako, ukitaka baraka za Mungu zitembee na wewe, ukitaka baraka za Mungu January to December zitembee na wewe, what sustains the blessing is obedience. Obedience sustains the blessing. Na ndio maana Mungu aliandaa Mose na akamwambia kwamba hawa watu uwafundishe njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Jesus, wina mko hapa? Tuko. Mwenyezi Mungu anaongelesha Mose. Mose mahali wamefika ni mahali ambapo tulisomewa na baba yetu. Balaamu yule ambaye alikuja, aliyekuwa mchawi, aliyekuwa anataka kuwalaani. Huyu mchawi alikuwa mahali panaitwa Moab. They were in the plains of Moab. The plains of Moab, mbele yao it is only the river Jordan. Mto Yordani ndio imebakia peke yake. Mto Yordani ndio imebakia, waingie in the promised land. Kwa sababu adui my brother, my sister. Imagine wametoka kutoka Misri wametembea jangwani 40 years. Hawajawahi kutana na mchawi wa kiroho. Lakini wakati baraka iko karibu sana, wakati baraka wanaiona ndio ile. That is where Balaam anajitokeza. Bwana Yesu asifiwe. When you are so close to the blessing, hapo ndipo Balaam anajitokeza. Balaam hakutokea wakivuka bahari ya Shamu. No, because the greater the blessing, the greater the temptation. The greater the blessing. Vile upana wa baraka yao ilikuwa pale mbele. Yule adui analetwa, si adui wa shilingi 2, si adui wa kuendea vita ya chini chini. Huyu ni adui akiongea laana inakuja. Lakini nashukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. I thank God ambaye alisema katika Numbers 23 tukasomewa na daddy verse number 19 that I am not a man that I should lie. Mimi sio kama mwanadamu nidanganye. Kile niliahidi Israeli lazima itatendeka. Mahali Mungu alisema utafika, my sister, my brother, lazima utafika. Hata kama Balaam atajitokeza, hata kama Balaam ataongea. I love God kwa sababu alisema sijaona ubaya wowote juu ya Yakobo. Hallelujah. Sijaona ubaya wowote juu ya Yakobo. Na hakuna uganga juu ya Israeli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Sikiliza, Mungu akisema sijaona ubaya kwa Yakobo, alienda kwa Yakobo. Yakobo alikuwa mdanganyifu, Yakobo aliiba, Yakobo alinyang'anya, lakini wema wa Mungu haukutazama mabaya ya Yakobo. Akafunika mabaya yote ya Yakobo ambayo shetani anaweza mshtaki nayo, kwa sababu alijua Waisraeli wako karibu sana na baraka zao. Ninakwambia my brother, my sister, wema wa Mungu utashuka juu ya maisha yako. Hata mahali ambapo ulikosea, Mungu wakati Balaamu aliinuka, hakuangalia mabaya ya Yakobo. Alisema sijaona ubaya juu ya Yakobo, sijaona ubaya juu ya Jesus Winner, sijaona ubaya juu ya maisha yako, sijaona ubaya wowote. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sijaona ubaya wowote juu ya Yakobo. And akasema and there is no divination. Divination ndo walikuwa sasa mbele ya Balaam. Balaam was a diviner. Alikuwa na the spirit of divination. Lakini Mwenyezi Mungu akasema hata mahali Israeli wamefika, there is no divination inaweza wakaribia. Hakuna divination itawapata. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwenyezi Mungu aliwapitisha katika jangwa. Ndio. My brother, my sister, katika jangwa umepitia mambo mazito. Umepitia mambo magumu sana. Waisraeli walihama zaidi ya kambi 40. Zaidi ya kambi 42. Walihama. Najua umehama biashara moja na nyingine. Najua umehama nyumba moja ya kuishi na nyingine. Najua mtoto wako amehama shule moja na shule nyingine. But I have come with good news today. Ya kwamba ile nchi ambayo tunaenda kuingia, mahali ambapo tunaenda kuingizwa na Jehova, hiyo nchi ambayo tunaenda kuingia, hiyo nchi iko na neema ya kutosha. Hiyo nchi iko na neema ya kutosha. Hiyo nchi iko na neema ya kutosha. Hautatanga tanga tena, hautasumbuka tena, hautaranda tena. The Lord your God will sustain your life. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walitembea jangwani wakitoka kambi moja hadi nyingine. Ndio. My brother, my sister, umeangalia wakati tumekuwa katika hii neema. Umeona vile Mungu hufanya kazi hata na wale ambao wanapinga kazi ya Mungu, akina Dothan, akina Kora na Abiram. Kora na Abiram walikuwa watoto wa baba moja. Baba yao alikuwa wa ukoo wa Rubeni. Watu ambao walikuwa na damu ya vita. Na tumeona wale watu hupiga kazi ya Mungu, kile Mungu huu anawafanyia. Umejionea my brother, my sister, wewe unanisikiliza. Umejionea yule ambaye hupiga mafuta, kile huwa anafanyiwa na Mungu. Umejionea wale huinukia kazi ya Mungu, kile huwa wanafanyiwa na Mungu. Na ndiposa Mose amesimama katika pengo, anawakumbusha njia za Mwenyezi Mungu. Anawakumbusha ndio hatujafika mahali tunaenda. Kuna mahali ambapo tunaelekea. Lakini kumbukeni safari ambayo tumepitia. Kumbukeni mazito na magumu tumeyapitia. Ya kwamba katika hii neema na katika hii nchi tumejionea wakati tulikuwa mahali pazito, na Mungu akaguza mwamba, akaongelesha mwamba, na mwamba ukapeana maji. Yani umejionea mambo si ya kawaida. Kujionea umejionea, lakini bado haujaingia mahali Mungu anakusudia. My brother, my sister, kuna mahali Mungu anakupeleka. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Usitosheleke na mahali yuko. There is somewhere that God is taking you. Ukiona haujakufa jangwani, ukiona haujaisha mpaka sasa, Mungu hajakuleta hapa akumalize. God has not brought you here to destroy you. Hajakuleta hapa akuangamize. Amekuleta hapa akubariki na baraka zake. Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Akawakumbusha sheria za Mwenyezi Mungu. Hallelujah. Amen. Kwa sababu kuna mahali my brother Mungu anataka kukupeleka. And in order for you to attain the blessings, my brother Gideon, na uweze kutembea na kushikilia hizo baraka, lazima ushikilie sheria za Mungu. Lazima utembee na huyu Mungu. Wacha kuchagua kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuchagua. Kaa kwa Mungu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kaa kwa Mungu ukiwa umeamua nitakaa ndani ya Mungu. Kuwe kuzuri na kuwe kubaya. Watu waseme kuna Mungu hakuna Mungu. Wewe endelea kukaa ndani ya Mungu. Wewe kalia hicho kiti sawa sawa. Simama kwa wokovu wako sawa sawa. Endelea kutangaza mbele yao Yesu ni Bwana. Waambie nimeokoka na
ninaenda kanisa Jesus Winner na nimeokolewa na damu ya Yesu. Wakisema hakuna Jehova, wewe simama na Jehova, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. Hallelujah. Yes. There is somewhere that God is taking you. Amen. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Na lazima my brother ukubali kutayarishwa. Lazima ukubali kutayarishwa. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu akawaleta, Mose akawaongoza hadi mlima Sinai. Akawaleta kwa Mungu wa Mose. Mungu wa Bishop Mwai amekuwa Mungu wetu. The God of my father has become our God. Mose aliwatoa kwa Farao, and the first destination walisimama was the Mount Sinai, mahali Mose alikutana na Mungu. Ili Waisraeli akawaleta kwa Mungu ambaye alikutana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa ndipo tumekutana na Mungu, my brother. Hapa ndipo umekutana na Mungu. Umeona matendo ya Mungu. Umeona vile Mungu huwa anaongea. Haukuwa unajua Mungu huwa anaongea, lakini hapa umesikia sauti ya Mungu. Hapa umeona nguvu za Bwana. Hapa umejionea utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mose, hapa tumeingizwa katika agano la Mwenyezi Mungu. Yeyote ananyenyekea chini ya hii neema, you are in the covenant of God. The covenant of this altar. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kukupeleka. I do not want you to forget, my sister, that there is somewhere God is taking you. Kuna mahali Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mose akawaondoa hatua moja hadi hatua nyingine. Akawafundisha kujengea Mungu madhabahu. We did not know mambo ya kujengea Mungu madhabahu. Kweli. Hatukujua mambo ya kuinua na kubomoa madhabahu. Lakini Waisraeli walikuwa hapo pia. Wakaletwa na Mose kwa mlima Sinai, na mlima Sinai wakafundishwa umuhimu wa kujengea Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametufundisha kumjengea na kubomoa madhabahu ya shetani. Kwa sababu hauwezi changanya madhabahu mawili. Maana mahali Mungu anakupeleka lazima kuwe na madhabahu moja inaongea juu ya maisha yako. Hauwezi changanya Mungu na madhabahu mbili. Because God is one and the Son is one and the Holy Spirit is one. Lazima kuwe na madhabahu moja. Hauwezi kuwa hapa leo na kesho kwa mahali pengine. You must serve one God under one faith. Lazima ukuwe na Mungu moja chini ya neema moja. Lazima baba akuwe mmoja. Na ndio maana haukuzaliwa na mababa wawili. Ulizaliwa na baba moja. Ile mbegu iliingia ni moja. Maana hata kwa kiroho lazima ukuwe na baba moja. Lazima ukuwe chini ya neema moja na madhabahu iliyo moja. Mose hakuwapeleka kwa madhabahu mbili. Aliwatembeza chini ya madhabahu ya Mungu wa Mose. Amen. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. We must serve God in one altar. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambia jirani yako, there is only one God. There is only one. Ambia jirani yako, Mungu ni moja peke yake. Mungu ni moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akawafundisha kujengea huyu Mungu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado hawajafika mahali wanaenda. Kama vile my brother, hawajafika bado. Lakini wamefundishwa kuanza kubomoa madhabahu. Wamefundishwa kuanza kujengea Mungu madhabahu. Wanahama kutoka mahali moja hadi pengine. Lakini huyu Mungu wanafundishwa kumtolea dhabihu. My brother Patrick, wanafundishwa kutolea Mungu dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhabihu huwa inatengeneza njia mahali hakuna njia. Dhabihu huwa inakutengenezea njia. Anawafundisha njia za Mwenyezi Mungu. Mahali hapa umefundishwa, my brother. Mahali hapa kuna dada alishuhudia hapa Wednesday ama Tuesday, akasema vile hakukuwa hivyo, vile hakukuwa hivi wakati aliingia hapa Jesus Winner. Ametengenezwa, amerekebishwa, hakukuwa mtu mzuri. Lakini wakati aliingia mahali hapa kuna kazi Mwenyezi Mungu alimfanyia. Kwa sababu mahali Mungu anataka ufike lazima akubali kutengenezwa. Israeli walikubali kunyenyekea kwa Mose. Bwana Yesu asifiwe. Wakafundishwa kusimama na madhabahu. Kutolea Mungu dhabihu kwa madhabahu. Kuabudu huyu Mungu kwa roho na ukweli. Kusimama
na njia za Mwenyezi Mungu mama. Kusimama na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ili baraka itakapokuja my brother. Wakati Mungu atakuinua baraka itajishikilia. Shetani hatapata nafasi ya kukunyang'anya. Kwa sababu ile kazi imefanywa ndani yako. You are a great investment to God. You are a great investment. A great investment to God. Wewe ni investment, haiwezi nunuliwa na mtu mwingine. Ile gharama Mungu amekufanyia hata shetani mwenyewe hawezi karibia. Ile kazi Mungu amekufanyia hata mapepo hawezi karibia. Kuna watu wamefanyiwa kazi mahali hapa. Hata Mungu mwenyewe anaambia shetani, hapana, huyo usiende kwake. Huyo amelipiwa gharama ya kutosha. Huyo amelipiwa gharama ya kutosha. Kuna watu wamefanyiwa kazi mahali hapa. Hata uchawi ukituma kwako usiku, uchawi ikikaribia inakukataa. Kwa sababu wewe ni investment ya Jehova. Kuna gharama ya Jehova iko juu yako. Kuna kazi imefanywa juu yako. Hata maadui wakikuinukia, hata wafanye ibada juu ya maisha yako, hizo ibada na makafara zinakataa. Kwa sababu kuna gharama imetolewa. Kuna kazi imefanyika juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. You are God's investment. God has invested too much in you. And that is why he cannot leave you. He has invested so much. Mungu ametoa kila kitu kwako. Ametoa malaika wote. Ametoa mtoto wake wa pekee. That is why he cannot leave you. That is why hata ukiondoka kwa njia za Mungu, bado unasikia sauti ya Mungu inakurudisha. Hata wakati unayumba yumba, bado Mungu anakuja anakuchukua. Hata wakati umeachiliwa. Because God has invested so much in you. He has invested so much that he cannot leave you. Amejipeana sana kwako. He cannot leave you here my brother. Hawezi. Hata kuna watu hapa wamekosea Mungu sana. Lakini ile gharama amelipa juu ya maisha yako. Anaambia shetani, hapana, you will not die. Lazima huyu ataishi kutangaza wema wangu. Because the investment ya Mungu iko ndani yako. Ile investment iko ndani yako. Shetani hafai kukaribia. Kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakatengenezwa katika jangwa. Watu ambao wanatengenezwa wakiwa jangwani. Watu ambao wamepitia mambo mazito. Lakini Mungu hajawahi waachilia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. I love my God kwa sababu Mungu hajawahi kuachilia. Hata wakati ulikosea njia my brother. Hata wakati my brother umekwaza watu wengine. Hata wakati umeibia Mwenyezi Mungu. Hata wakati umefanya kinyume na Mungu. But when God looks at you, anaona ile investment nimeinvest mahali hapa. Ile kazi nimefanya. Ile gharama nimetoa. Anasema siwezi muachilia. Anasema siwezi muachilia. Huyu siwezi kubali aingie kwa shimo. Huyu siwezi kubali miaka yake ikatwe. Huyu sitakubali akose kukulia baraka. Huyu sitakubali akufe mapema. Huyu sitakubali. Because he has invested so much. He has invested so much in you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna kazi Mungu amekutengenezea. Amekutengeneza my brother. Najua ulikuwa unataka kukua mbali, lakini shukuru Mungu mahali umefika my sister. Kwa sababu umejua kunyenyekea. Umejua kunyenyekea. Kwa sababu roho ya kunyenyekea ni roho ya kuinuliwa. Roho ya kunyenyekea, the secret of being promoted is humility. If you want God to uplift you, you must be humble. Roho ya kuinuliwa ni roho ya kunyenyekea. Ukitaka kuinuliwa viwango vingine, you must be humble. And humility ni mtu ambaye anatengenezwa. Ni mtu ambaye anatengenezwa. Humility. Mose akawatengeneza wana wa Mungu. This man, my brother, my sister, sitaki ukose direction. Niko mahali ambapo tunatengenezwa. Najua uko katika moto, lakini wacha hiyo moto upitie ndani yake. Hata kama unasikia hiyo moto imewaka kuwaka. Unasikia hii ndoa haikaliki. Unasikia hii shule haikaliki. Unasikia hii familia nitaiondokea. Usiondoke, kaa hapo kwa hiyo moto. Kwa sababu hii kupitia hiyo moto there is a supernatural favor. There is a supernatural blessing. Sasa inakuja mbele yako. Usiondoke mahali hapo. Kaa mahali hapa my brother. Hata kama nyumba inataka kuchotwa, usiondokee neema. Kaa ndani ya neema. Hata kama watakuinukia, usiondokee neema. Kaa chini ya neema.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tulia chini ya neema. Yes. Kwa sababu Mungu anakutengeneza na anakufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anaondoa kile kinahitaji kuondolewa. Anaondoa hasira iliyo ndani yako. Kwa sababu hasira haiwezi dumisha baraka. Unaweza ombewa lakini kuna mambo hayatadumisha baraka. Kuna mambo unaokuja unaombewa hapa Sunday, Tuesday na Wednesday. Unapata baraka lakini kwa sababu kuna mambo yako ndani yako yanafanya baraka inatoroka. Lakini sasa kubali kutengenezwa ili baraka ishikamane kwa maisha yako. Kubali kutengenezeka ili hiyo gari itakapokuja, hiyo gari itatukuza Jehova. Kubali kutengenezwa my brother, ili wakati utaenda ng'ambo, utaenda ng'ambo na kusema Yesu ni Bwana. Hautakubali kuangushwa na wazungu. Umetengenezwa my sister. Hautakubali pesa ikuondoe kwa Jehova. Hautakubali wadada wanaume wakuondoe. Maana umetengenezwa. Kuna kazi imefanywa ndani yako na umetengenezeka. Hata msomo ikikuja. Hata msomo ikikuja kabisa. Hata glorious team ukiambiwa lazima uondoke hapa na permission, kubali kunyenyekea kwa hiyo neema. Hiyo neema itakupeleka mbali. Hiyo neema itakuingiza mahali haujaingia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mosi anawa kunyenyekea na kuwekeza kwa Mungu. Kabisa dadi. Ndio. Kunyenyekea na kuelekeza kwa Mungu. Kuwekeza kwa Mungu. Kuwekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Humility and giving to God. Amen. Humility. Ndio. Kunyenyekea itakuinua. Ndio. Kunyenyekea ndio ilifanya Mose aone Mungu. When you are humble, that is why katika the Beatitudes wakati Kristo alikuwa anafundisha alisema those who are humble will see God. Wanyenyekevu lazima watamuona Mungu. Wale wanyenyekevu kuona Mungu lazima utamuona. Utaona matendo ya Mungu. Utaona utukufu wa Mungu. Utaona baraka za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mose akawaambia kuna nchi ambayo tunaenda my brother. Kuna mahali ambapo tumetoka na mahali tumefika hapa tunasimama. It is not yet my sister. Kuna mahali Mungu anatupeleka. Na ile nchi tunaingizwa na kupelekwa. Neema iliyo hapo sio kama hii. Ile neema itakuwa pale haiwezi fanana na hii. Maana Hagai aliambiwa na mtumishi wa Mungu, aliambiwa na Mungu in the book of Hagai, akaambiwa utukufu wa hii nyumba mpya itakuwa kubwa kuliko utukufu ya hapa. Lazima kutakuwa na mabadiliko. Hawezi ondoka hapa uingizwe pale na utembee na neema sawa sawa. Lazima neema itaongezeka. Lazima utukufu utaongezeka. Lazima baraka zitaongezeka. Na ndio maana Mose anawaambia in the book of Deuteronomy chapter 18, anawakumbusha na kuambia na mtakapofika katika hiyo nchi, my brother, na utakapofika kwa hiyo nchi, remember the Lord your God. Remember the Lord your God. My brother, utakapoingia kwa baraka, mwambie jirani yako remember your God. Wakati utapata hiyo promotion, remember your God. Wakati utasema yes I do, but remember your God. Wakati utaingia kwa hiyo Range Rover na Mercedes, but remember the Lord your God. Wakati utabadilisha ndege unatoka Qatar Airlines uingie Emirates, remember the Lord your God. Wakati unatoka kwa nyumba ya kukodesha uingie kwa nyumba yako ya Runda, ya Muthaiga, ya Membli, ya kule Mungu atakuaminia, remember the Lord your God. Wakati utajaliwa na watoto mapacha, remember the Lord your God. Wakati utawacha kung'ang'ana, maisha ya kung'ang'ana ifike mwisho, remember the Lord your God. Wakati utapata pesa kwa wingi, remember the Lord your God. Wakati utaondolewa chini upate promotion ya kuwa manager, remember the Lord your God. Wakati mtoto wako atagraduate afike university apate masters, remember the Lord your God. Wakati Mungu atakupigania vita, hiyo vita iliyo mbele yako, wakati atakupatia ushindi, remember the Lord your God. Kumbuka huyu Jehova. Kumbuka huyu Jehova. Wakati atakujaza na roho wake, akujaze na roho ya kibali, remember the Lord your God. Remember the Lord your God. Oh yes. Remember the Lord your God. Remember. Kwa sababu kutembea na Mungu jangwani ni rahisi. Kwa jangwa ni rahisi. Lakini kwa nyumba ambazo haujajenga, kwa asali ambayo haujalimia, kwa maziwa ambayo haujalimia,
kwa nyumba ambazo haujanimia. Yani neema inasababisha mambo yanatendeka. Ndio. Neema inakupatia baraka. Neema inakufungulia milango. Mose anawaambia mtakapoingia katika hiyo nchi, do not forget the Lord your God. Yes. Usisahau na Mungu muumba wako. Usisahau na Mungu ambaye amekutoa kule amekutoa. Yes. Usisahau ya kwamba kufika hapa ulichaguliwa na Mungu. Ni kuchaguliwa na Mungu kuwe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hauko hapa kwa njia nyingi, kwa sababu ni Mungu amekusudia. Mose akawaambia utakapoingia katika hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Guza jirani yako kidogo. Guza jirani yako, guza jirani yako. Mwambie unasikia hii? Unasikiliza hii? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu sikiliza, baraka huvuta majaribio. Ndio. Baraka huvuta majaribio. Ndio. Akawaambia ile nchi mnaenda kuingia ni nchi mzuri na baraka ni tele. Lakini wakati utaanza kuvaa vizuri, my brother Moses, wakati utaanza kuendesha gari mzuri, Mungu akuondoe hiyo level akupeleke level nyingine. Wakati utaanza kupata kibali ambayo hauna, wakati utaanza kunenepa, wakati utaanza kupata watoto, wakati pesa itakuwa kama hewa, hii hewa ambayo haulipishwi, pesa iko kwa wingi kama hewa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa kama hewa. Wakati pesa itakuwa kwa wingi, do not forget the Lord your God. Usisahau na Mwenyezi Mungu. Wakati Mungu atakuinua hicho kiwango, usisahau na huyo Mwenyezi Mungu. Kwa sababu katika baraka ni rahisi kusahau. In the abundance of blessings it is easy to forget. Mose anawakumbusha mtakapovuka, my brother Sunday, usisahau na huyo Mungu. Usisahau. Kwa sababu kulala kwa nyumba ya mawe, hakuna landlord ama landlady anakupigia mlango. Mwalimu wa shule hata school fees umelipa mwaka mzima. Hata principal hakuna mahali mnapatana na yeye shuleni. Hakuna mahali mnasumbuana na walimu. Baraka ni kwa wingi. Ukitaka kutoka hapa uende Kisumu, hata utaki SGR, unaingia Kenya Airways. Wakati baraka ni nyingi, remember the Lord your God. Remember the Lord your God. Remember. Akawaambia mtakapoingia katika hiyo nchi, mkumbuke Mungu Mwenyezi Mungu Mungu wenu. Kwa sababu katika wingi wa baraka ni rahisi kusahau. Ni rahisi kuanza kulegea. Ni rahisi, my brother, kutaka kufanya vile watu wengine wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia hapo ndipo sasa mtaanza kuvutiwa na watu wa mataifa. My God, Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo, my brother, utaanza kuitwa sherehe. Hautaitwa sherehe kwa sababu haujafika ile level Mungu anataka. Hapana, haujafika hiyo level. Ukifika level ya Mungu, ukifika hiyo level ya majaribio na huwa inainuka. Akamwambia mkiingia katika hizo baraka, msiingiane na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Usishirikiane na watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo, nisikilize, niko karibu kumaliza. Hapo ndipo ni vizuri kuchunga ushirikiane na utembee na mtu wa imani moja. Utembee na mtu ambaye mko na imani moja na yeye. Amen. Mose akawaambia msiende kushirikiana na watu wa mataifa. Kwa sababu watu hujidanganya ya kwamba nitambadilisha, nitamgeuza. Mungu akawaambia wao ndio watawabadilisha, mniondokee mimi muanze kuabudu miungu ingine. Mkienda katika nchi ya baraka, msibadilike na msitambikie na msiondoke katika neema. Mkae katika njia za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia na mkumbuke kuambia watoto wenu ya kwamba katika ile nchi ambayo mtaingia, mkumbuke kuzingatia kila sheria ambayo nimewapatia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama uko hapa sema niko hapa. Niko hapa. Hallelujah. Amen. Akawaambia kumbuke, ambia jirani yako kumbuka. Ambia jirani yako kumbuka. Utakapoingia katika ile nchi, utakapoingia katika ile baraka, utakapoingia mahali pale, my sister, remember God. Kumbuka huyo Mungu, usimwachilie. Usiwache Mungu barabarani. Usivuke uache Mungu barabarani. Ingia na Mungu katika baraka zako. Tembea na huyo Mungu katika baraka zako. Tembea na huyo Mungu. Na ukubali kukamilika. Ukubali kukamilika, my sister. Paulo akasema katika kitabu cha Wakorintho, wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto, nilitembea kama mtoto, lakini
wakati nilikuwa mtu mzima, niliweka utoto kando. Wakati nilikomaa, niliwachana na njia za utoto. Ambia jirani yako, ni wakati wa kukomaa. It is time to become mature. It is time to become mature. Uhudumiwe ukose kuhudumiwa, ile neema iko hapa itakuhudumia. Ufikiwe ukose kufikia, it is time to mature. Utendewe ama ungoje ili utendewe, it is time to mature. Akawaambia lazima uachane na njia za utoto, ili uachane na maziwa, uaminiwe mifupa na nyama. Oh yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. When I was a child, I spoke like a child. Yes. I talked like a child. Yes. I dressed like a child. Yes. I even walked like a child. But when I became a man, I put childish ways aside. Nikawachana na njia za utoto. Nikawachana na mambo ya utoto. Ati nikikemewa moyo wako unainama. Ati ukirekebishwa haukuji next Sunday kanisani. Ati ukikemewa hautolei Mungu sadaka. My sister, kemewa na ubadilike. Kubali kubadilika. Kwa sababu ukibadilika baraka yako inakaribia. Ukirekebika baraka yako inakaribia. Baraka yako iko kwa mlango. Lakini inataka watu watakamilika ndio waaminiwe baraka zao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu ambao wamekamilika na watu ambao watakuwa waaminifu, ili baraka inakapokuja baraka itaweza kukaa kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Remember the Lord your God. And be faithful to the Lord your God. Yes. Na huyu Mungu, my brother, my sister, lazima atakupeleka mbali. Amen. Nimemaliza. Thank you. Sawa kwa miguu yako. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba usimame. Kama uko na nguvu ya kusimama, simama. Simama. Kama uko hapo ungependa kuokoka, funga macho useme, Bwana Yesu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Nimekuja mbele zako. Ninaomba unisamehe dhambi. Naomba unisamehe dhambi na makosa yangu yote. Na makosa yangu yote. Siku ya leo. Siku ya leo. Uyaandike majina yangu. Uliandike majina yangu katika kitabu cha uzima wa milele. Kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na tukuombee. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako na wale ambao wameamini hilo neno na kuamua kuokoka. Nimeomba Bwana ukaokoa roho zao na nafsi zao. Na Baba ukawaelekeza katika njia zako na wadumishe katika wokovu wako. Yes. Baba, na hilo neno lizae matunda mazuri kwa kila moja. Yes. Katika jina la Kristo tumeomba na hata kushukuru. Amen. Asante sana. Haya, thank you very much. Kila mtu akae chini. Tupate nafasi tukalie viti zetu kwanza. Haya, nataka kwanza wadada wapige makofi, si ndio? Usitue sadaka kwanza. Wamama wapige makofi, then wanaume, then tutapigia. Leo ni Mother's Day. Na Bwana nyinyi amusemagi sisi ashangilie siku yetu, lakini leo tukose tushangilie kwanza, si ndio? Wadada wote kwanza, inua mikono juu. Wadada wote, nataka kusikia sauti leo kama ni siku yenu. 1 2 3. Thank you. Goja kidogo sasa. Ndivyo. Leo msiweke corruption. Leo sitaki corruption. Leo nataka tu wanaume na msiweke mashini. Nataka nisikie sauti ya wanaume. Wanaume, leo mkiagushwa na siku ya mama, sitafurahi. Nataka kusikia wanaume wameshangilia mpaka sauti itoke nje. Wanaume wote, inua mikono juu kwanza. Wanaume wote, wanaume wote, wanaume. 1 2 3. Leo tuongee ukweli, wanaume wameshinda. Leo tuongee ukweli. Lakini nataka sasa tupigie. Hakuna mtu hakuna mtu hajazaliwa na mama, ni ukweli. Kwa hivyo either ni mbaya ni mzuri, nataka tupigie wamama wote mako. Wanaume nataka tunie, wadada wasipige, ni wanaume tunatupigia wadada. Ukiona mwanaume hajapiga, apendi mama yake. Unajua sijasema bibi kwa sababu wengine hawana bibi. Nimesema mama. Is it true? Haya, 1
2, 3. Wanaume, tupigie wamama makofi. Thank you. Sasa kila mwanaume afukue mdomo aseme Happy Mother's Day. Ngoja 1, 2, 3. Mara ya pili, ya tatu. Tunagojea siku yetu ya wanaume, mtuletee zawadi sasa. Sisi tumewapigia makofi, mtuletee. Sisi hatutakagi makofi. Wanaume hatupendi makofi, hatupendi maua. Sisi wanaume hatupendi maua, usituletee maua. Sisi wanaume tunataka zawadi ya pesa. Amen. Thank you. God bless you. Toa sadaka yako, tuombe, toa fungu lako la 10, toa matunda yako. Na watu ya ng'ambo, watu wako nje ya Kenya, wale wako Kenya na, lakini hawako hapa headquarter. Tulisimama na wewe tukakuombea. Tulisimama na wewe kwa maombi na Mungu akafungua njia. Tunahitaji usimame na zizi tumalizie kanisa. Tunataka kumalizia kanisa na tarehe 7 mwezi wa 6 tunagojea matoleo yako ya kumalizia kanisa na Mungu atakubariki. Na tena kuna watu wanatumaga pesa ng'ambo. Hiyo pesa nyingi haifikagi. Kama unatumiaga mtu pesa, tumia namba ya kanisa, na kama unamtumiaga niandikie jina. Juu watu waliniambia nyingi asifiki, na Mungu atakubariki sana. Inua sadaka yako juu, inua matoleo yako juu, tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninaombea wamama wote, leo ni siku yao. Baba wabariki, wewe wamama watiifu, wanyenyekevu. Neno lako limesema ya kwamba Musa alikuwa somebody very humble, na ndio ukatembea na yeye na ukambariki. Tunaombea hata wanaume, Baba wabariki na watende mema, wafungulie njia hata wapate mahali, pesa ya kupeleka mahali. Tunaombea baraka, tunaombea kibali, tunaombea manyumba, tunaombea magari, tunaombea kila mmoja abarikiwe, na Baba umpandulie mipaka. Najua Baba unapenda kila mmoja anapoinua sadaka lake, fungu lake la 10, matoleo yake yote, Baba ukavibariki na Baba ukaitakaza. Na ni katika jina la Yesu Kristo uliye Baba na mkombozi nimeomba na kuamini. Kwani napiga keyboard nikiomba? Usipiga keyboard nikiomba Baba. Wakati naomba nataka kusikia sauti peke yake, lakini jua huko unajua siwezi nikakulaumu. Good. Thank you. God bless you. God bless you. Weka ipo moja kidogo tu. Halafu koja. Nyinyi watu ya mashini, munaweka nyimbo mzuri lakini wewe ndiwe Mungu mwenye nguvu, umeinuliwa juu ya makerubi. Ino ni station ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku.